kwamba taifa la Kenya limejiunga na mataifa mengine kuendelea kuadhimisha siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhulma za kijinsia. Kaunti ya Laikipia na Taita Taveta zikiandikisha idadi ya juu katika visa hivyo. Serikali ya kaunti na mashirika tofauti yakijitokeza na kuzidisha mapambano dhidi ya visa hivyo. Mary Chalo na taarifa kamili. Baada ya kuzindua rasmi siku 16 za wanaharakati nchini dhidi ya dhulma za kijinsia hapo jana, sasa taifa la Kenya limejiunga na mataifa mengine duniani katika kuhamasisha umma. Taifa la Kenya likionekana kuandikisha idadi ya chini katika visa vya ukeketaji wa wanawake na watoto wa kike. Mwaka wa 2014, Kenya iliandikisha 21% ya wanaokeketwa, lakini kufikia sasa ni 15% kwa wanawake, huku idadi ya watoto wa kike ikipungua hadi 9%. Kenya imekuwa na hatua kubwa sana katika vita dhidi ya ukeketaji, kwa sababu mwaka wa 2014 tulikuwa 21%. Lakini kufikia sasa tuko 15%, kumaanisha tumepunguza kwa wamama wa miaka 15 hadi 49. Lakini wasichana kati ya miaka 15 hadi 19 tuko 9%, kumaanisha tumeteremka kwa 1 digit, ambayo tunafocus sasa tukue 0 by 2030. Katika kaunti ya Taita Taveta, visa vya dhulma za kijinsia vimeongezeka, hali ambayo ilipekea serikali ya kaunti hii kwa ushirikiano na mashirika ya kijamii kuanza mchakato wa kukabiliana na ongezeko hili. Na cases nyingi ambapo wanaume na wanawake wanajitoa uhai, ambapo zingine nyingi zinahusiana na mambo ya hii mashida ambao tunaangalia siku ya leo. Kwa hivyo leo ndio sababu tuko hapa na tumeamua lazima kama serikali ya kaunti, kama washikadau, kama wananchi lazima tumalize hii shida ambao imekuwa kubwa sana. Taita Taveta imeendelea na kuwa na cases zikiongezeka mwaka baada ya mwaka, na sasa tunaona ni kama inaelekea kuwa mbaya zaidi. Hali sawia ikionekana katika kaunti ya Laikipia, viongozi wakizungumzia kuhusu ongezeko la ukeketaji na mimba za mapema kama donda sugu katika maeneo hayo. Kikuja mahali kama hapa Laikipia North, statistics iko juu sana. Tunaweza jiambia statistics iko more than 80% wasichana wanakeketwa. Na shida ingine kubwa ambayo tuko nayo ni wasichana kutoka shule kwa sababu ya mimba ya mapema. Na tumeongelelea hii maneno na tumesema kila mzazi achunge mtoto. Viongozi katika kaunti hii ya Laikipia wakidokeza kuwa ni jukumu la kila mmoja katika jamii kujitolea kuhakikisha kuwa mtoto wa kike analindwa dhidi ya mila potovu kwenye jamii. We have a very big challenge in Laikipia North, where the Morans and those who are still having retrogressive cultures would want to prey on the girls, even to take our girls forcefully to their manyatas. Alafu tena vijana lazima tuwalete katika hii conversation. Hiyo siku nyingine tutakapokuwa na mkutano kama hii, lazima vijana na wao wakuwe part of the wale ambao watakuja kusomeshwa. Mary Chalo, Undugu TV.